Anza ndio kama tatani ukurasa 87. Twende vitu. Ukurasa 37. Dawa yao iko hapa tu. Twende vitu. Hii kitabu ameandika wa Kristo wenzenu. Wa Kristo hapo anasema kwamba imeandikwa na watu ambao si wa Kristo. Hebu soma kava tu kwanza uonyeshe kitabu kimeandikwa na nani juu kabisa. Kitabu hiki. Kitabu hiki. Kimeandikwa na waandishi wawili mahiri. Safi. Mchungaji Elia na mtumishi Stephen Moura. Safi. Wote wawili hawa ni wateule wa Mungu. Tena ni wateule wa Mungu. Kazi yao ni ya kueneza ujumbe wa kweli kwa watu wote. Kwa hivyo hii ni kazi ya wanataaluma ya theolojia. Wanataaluma ya theolojia. Wanasemaje ukurasa 87? Wanapinga kitabu hiki. Waweze kupinga hii kitabu yenu kama vile wanaweka hapa Qur'ani ambayo ni ya makafiri, wanasema ni Qur'ani ya Waislamu. Sisi hatukatai, tumenyamaza. Lakini tunajua ni ya makafiri. Hutawahi kuona kwenye msikiti za Kiislamu hata siku moja. Na hao makafiri hawamwabudu Mungu isipokuwa Ijumaa. Sisi tunaabudu Mungu kila siku. Wao ni makafiri ambao wako sawa sawa tu na hao ambao wanaenda juma mosi, wanaenda juma. Twende kurasa ngapi? 87. 87. 87 nimefika, inasema hivi. Hapo hivyo Kristo ama nianzie? Anzia hapo pale nimeweka alama. 87 inasema haina alama. Yesu wa Biblia. Naam. Mtu mwenye dhambi. Tena ni mtu mwenye dhambi. Impasayo kufa. Impasayo kufa. Atundikwa juu ya mti. Anayefaa kutundikwa juu ya mti. Ni mwenye laana hiyo. Tena ni mwenye laana. Endelea. Na anasubiri hukumu ya jahanamu. Na anasubiri hukumu ya jahanamu. Hii sio maneno yangu. Ni maneno ambayo yako kwenye Biblia. Kitabu cha Galatia ngapi? 3:13. Akasema anayefanywa laana sio kwamba ana laana. Mfano wewe umeiba na ukafanywa wewe ndio ukachukua dhambi ya huyo aliyeiba. Anaenda jela nani? Wewe umetakaswa, dhambi yako imechukuliwa ikapatiwa nani? Yule mwingine. Kwa hiyo laana zako zimechukuliwa zikapewa Yesu. Wewe unakuwa msafi. Hauna dhambi, unaenda peponi. Yesu aliyebaki na laana anaenda wapi? Anakuwa laana kwa jina. Iko wazi kweli Mungu wenu anaenda jehanamu? 3:14 kitabu cha Yeremia. Twende vitu. 3:14 kitabu ni cha Yeremia. Ndio. Inasema hivi. Naam. Kwa wenye kusikiliza na kuandika maandiko ya Biblia. Ndio. 3:14 nimefika mwalimu wangu nasema. Kaja haraka baba, muda umekwisha. 3:14 nasema. Ehe. Mstari wake ni wa 14. Rudini enyi watoto wenye kuasi. Na nimeshukuru sana pale Biblia iliposema kwamba wanasema Yesu ni Mungu, mwanamke hawajakataa. Walikataa tu ana matiti. Amekubalia sasa kama anasema mwanaume pia. Muuliza Mungu, kweli Mungu, wewe ni mwanamke? Mungu anasemaje? Twende vitu. Rudini enyi watoto wenye kuasi. Rudini enyi watoto wenye kuasi. Asema Bwana. Asema Bwana. Maana Mungu wenu katika Biblia anasema maana wewe unyango? Mimi ni mume wenu. Mungu ni mume wako. Swali yangu hapa, Mungu alikuwa lini na je ulizaa? Asalamu alaykum. Kaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi. Mungu anasema alimwacha Israeli mwenye kufanyaje? Mwenye kuasi. Ehe. Nikampa hati ya talaka. Nikampa nini? Hati ya talaka. Nikampa nini? Hati ya talaka. Hati ya talaka huwa kwa nani na nani? Sasa Israeli walipokuwa waaminifu wa Mungu, alikuwa anawaita ni mkewe. Lakini alipoasi, Mungu akasema nakupa nini? Hati ya talaka. Kwa hivyo mimi ninamuita Mungu mume wangu, wakati yeye ni muumbaji wangu. Walimu sahihi andiko. Naam. Alikuwa yajua hilo. 54. Isaya. 54:5. Inasema. Alafu tuko makafiri. Alafu angalia makafiri ni nani na nani? Soma andiko. Bingo makafiri. Inasema. Kwa sababu muumba wako. Kwa sababu muumba wako. Hebu wote ambao wanaamini ya kwamba waliumbwa na Mwenyezi Mungu mikono yao juu. Hawa hawakuumbwa na Mwenyezi. Hawa ni majini. Soma hii andiko. Kwa sababu muumba wako. Muumba wako ni mume wako. Ati ni mume wako. Ati ni mume wako. Sio mtoto mwenye umri. Ukurasa wa 1094. Hadi namba 1855. Pia hizi ya Imamu Mkorofi. Ndio hiyo. Idi ya Muhammad. Tafsiri mwenyewe soma. Inasema. Hadithi ya Anas
Hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa ndio alioadharisha watu wake na mwenye jicho mmoja mrongo kabisa. Eleweni kuwa yeye ana jicho moja, huyo Dajjal ako na jicho moja kabisa. Na hakika Bwana wenu, yani na hakika Bwana wenu Allah subhanahu wa ta'ala, yani Mola wa Waislamu, hana jicho moja, hana jicho moja kati ya macho yake. Pameandikwa neno nini? Kafiri. Alinasoma tudini msoma. Mwalimu, hebu rudia hiyo kipengele hiyo. Kati ya macho yake, kati ya macho yake ndio pameandikwa neno kafiri. Barikiwe. Imekufa na maiti. Nao ndio makafiri ambao wameandikiwa kuingia wapi? Yanda. 19. 1 2. Yaani tupunguze makali. Hao watu kesho wanaweza toroka bwana. Awacha watoroke. Hapana, watu wanasilimu hawa nje, unajua wanaelewa wengine. Unaona anatafuta vitabu na sianza kuongea. Shida hiyo. Amesoma kitabu cha 194. Amesoma Lulu al-Marjan 194. Ikisema ya kwamba naomba nielezee tu, iko wazi kabisa. Sikiliza. Inaelezea kuhusiana na Masihu Dajjal. Mtume Muhammad anatuelezea. Anatuelezea, soma baba. Hakuna, inasema hadithi ya Anas. Inasema hadithi ya Anas. Sikilizeni vizuri wewe. Mtume anatuelezea mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Twende vitu. Inasema hadithi ya Anas radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa ndio anawatahadharisha watu wake na nani? Na mwenye jicho moja. Ametahadharisha watu wake na mwenye jicho moja. Kuna binadamu ana jicho moja ambaye ni mrongo. Endelea. Alafu tunaambiwa eleweni. Eleweni vizuri. Sikiliza, twende vitu. Kwa kuja na jicho moja anadanganya watu. Kabisa. Eleweni ya kuwa Mola wenu, eleweni ya kwamba Mwenyezi Mungu hana jicho moja. Mwenyezi Mungu hana jicho moja hapa, ehe. Na hakika Bwana wenu, hakika Bwana wenu hana jicho moja. Endelea. Kati ya macho yake, huyu Dajjal ambaye ana macho moja sasa. Na ale ngoja nirudie. Kwa sababu hapa hivi kuna kitu mchungaji aliruka kumbe. Rudia tutaratibu. Eleweni ya kwamba yeye Dajjal ana jicho moja. Yuko na jicho moja tu. Na hakika Bwana wenu na Mwenyezi Mungu hana jicho moja. Hana jicho moja. Endelea. Alafu ndio kati ya macho yake, sio katikati. Katikati ni vitu viwili. Ambaye nikiwa na macho mbili hapa katikati. Lakini kati ya macho ni hapa ndani imeandikwa kabisa, ehe? Kati ya macho yake pameandikwa nani? Neno kafiri. Kwa hivyo huyo Dajjal amoja macho moja imeandikwa kafiri. Takbir. Sasa sikiliza, mwenye ameandikwa maneno ya makufuru katika kitabu yake 17 kitabu cha Yohana. Sisi tusome kitabu cha pembeni. Yeye amesoma kitabu cha uchochoro, mimi nasoma Yohana 17:5 Yohana, Ufunuo Yohana. Yeye alafu ujue asiburi alinyimwa sio bure, bado mtoto anahangaika kwa anasubiri ameita walimu wengine. Anaandika 2004. Miaka nilishasahau. Tone vitu. 19 175. 175 kitabu ni cha Ufunuo. Ndio. Nimefika inasema hivi. Inasemaje? Inasema kitabu ni cha Ufunuo 17 mstari wa 5 na katikati ya kipaji chake. Na katika kipaji chake huyo Mungu wako ambaye unamzungumzia. Na katika kipaji cha uso wake. Katika kipaji cha uso wake Mungu anaonya ndio alikuwa na jina limeandikwa. Imeandikwa jina la siri. Tena jina la siri watu hawaoni. Babeli mkuu. Babeli mkuu, mama wa kahaba. Takbir. Allahu akbar. Kwa hiyo imeandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Enda ufute Mungu wako. Na chukizo ya nchi. Na chukizo ya nchi. Nimeuliza swali hapa. Nyuma sana unaichoka. Sikiliza, nimemuuliza swali mwalimu wangu. Akasema ya kwamba amepatiwa talaka. Sawa? Eh, amekubali. Amekubali Mungu alipoa talaka. Akapewa talaka. Mimi na Mungu anarudia tena. 51 ni uongo, hajapewa talaka. Ni uongo. 51. 51 kisa Biblia inasemaje? Bwana anasema hivi. Eh.
Bwana anasema hivi. Mungu mwenyewe anasema hivi. Iko wapi? Kama ulipewa talaka usijishike ndevu una ndevu wewe. Usijua wewe utaachilia. Mungu anasema hivi, iko wapi kama unasema ulipewa talaka? Iko wapi? Iko wapi? Ndio hati ya talaka ya mama yenu. Hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliacha. Lete divorce certificate. Wewe hisia, wewe bado ni mwanamke wa Mungu. Alafu anasema makafiri wa umma huu. Ukurasa wa 30. Achana hiyo, tulia tu kwanza. Nataka kwenye kuja kujibu maswali. Mimi namtamani Onyango, mbona wanambadilisha? Ukurasa wa 30. Nataka nimpige manyundo aendelee kuwa mfupi. Yehova, Yehova Mungu wake analia sana na kupiga kelele kama mwanamke. Kumbe Mungu wake analia sana na kufanya nini? Kupiga kelele kama mwanamke. Wewe unaona Mungu wako anapiga kelele kama mwanamke? Endelea. Yehova maskini wa Mungu analia sana kwa kiwango cha kuhurumiwa. Analia sana kwa kiwango cha kuhurumiwa. Machozi yake yanatirika kama maji ya mfereji. Mungu wako matosi. Na malaika atawa kwenda kumwangalia mwanae. Malaika walimleta. Mungu maskini huyo. Siku ya kiyama kama huyo ndio Mungu anampiga ngumi analia. Salamu alaykum. Ndio hiyo wanafanya hivyo tu. Haya, soma. 14:8. Safi. Filipo akamwambia, "Eh, Bwana, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha." Safi. Yesu akamwambia, "Mimi nimekuwa hapo pamoja nanyi siku hizi zote. Eh, wewe usinijue Filipo? Huyo ni Yesu. Aliyeniona mimi, amemwona Baba." Oh, ukimwona Yesu, umemwona nani? Baba. Safi. Swali langu mwaenda ndogo hapo. Naam. Filipo alikuwa anamuona nani? Sawa, Ambaye ukimuona na kuona baba? Baba. Sawa, Yesu anasema, ukimuona yeye umemuona nani? Baba. Swali langu, Filipo alikuwa anaona nani? Sitaki viraka kuzunguka. Ukija unajibu swali. Sawa, mzo majongo, Naam. 9:5 warudi rudia. Ambao mababu ni wao. Safi. Na katika hao, alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Safi. Yeye aliye juu ya mambo yote. Mungu. Yesu ni nani? Mungu. Yesu ni nani? Mungu. Mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Ametoa Matendo 19:27. Matendo. Ulisikia Ati Mungu mwanaume? Mwanaume. Huyu ni Mungu wa Efeso. Tena anaitwa Artemis, si Yesu. Ndugu zangu, watu ni waongo wa Kristo sana. Ndio mimi atingiza, anafundisha Biblia na reverse. Soma tufikie. Kabe mwalimu wao. Matendo 19:27. Alitoa ndipo 19:27 Matendo. 19:27 inasema, Hawa imeisha, tarudi baadaye. Hakuna shida. Tunarudi baadaye kurekebisha. Firagia. Dakika tano, Ariti uliahidi utanunulia mwalimu soda, iliendaje? Unaona vile tu ni, wapi soda ba? Ariti, ulimwambia mwalimu amekunywa maji sana, utampatia soda, iko wapi? Alikuwa anamhurumia, hajasema anamnunulia. Anasema kwani ni mgeni na mnampia maji. Sasa unamhurumia. Unajua nimerekodi pale. Tatizo wa Kristo ni waongo. Mimi nimesema anakunywa maji peke yake, mnunulieni hata soda mumhurumie. Imerekodiwa. Imerekodiwa kwa hapo. Na wallahi nimerekodi, kama sijasema hivyo mimi mnafiki. Angalia kwenye Qur'an dawa. Hata hii yake angalieni. Nimesema. Lakini saidieni. Lakini kwa sababu ni ndugu yetu, Onyango. Nione baadaye nitapigia simu. Ah, jamaa anakuumiza bwana. Alafu huyu ni mnafiki. Wewe ulibadilisha hapo chini wakati yeye mwenyewe anauliza swali, ulibadilisha chini ya Facebook haraka. Walibadilisha hapo. Akabadilisha akatoa viraka. Wewe unaitwa Francis au unaanza sana. Wewe wa maviraka. Unaandika leo unabadilisha. Wewe kana. Alafu anasema hakuna kitabu ambacho Mkristo anaandika inatukana Ukristo kama vile kuna Qur'ani ambayo inatukana Uislamu. Mbona unasoma kwa katika Qur'ani kwa inasema inatukana Uislamu? Hata Qur'ani gani hiyo? Qur'ani gani inasema Muhammad ana shetani? Si ni vitabu vimeandikwa wenyewe. Ndio maana sisi tukisoma hapa tunaobainishia kama inauma, tumeambia kama Wakristo dini yenu ni ya ukweli na imani yenu inategemea Biblia. Tusome Biblia peke yake na sisi tuko Qur'an peke yake. Simekataa. Mbona sasa hivi mnaanza kulia? Acha dozi ingie bana. Mwalimu wangu. Naam. Ameuliza swali katika mimi na baba tu mmoja. Twende kwa kwanza. Kwanza nikuelezee. Safi. Inasema shamko. Safi. Katika Yohana. Ya kusema kwamba mimi na baba tu mmoja. Ni nani? Wachungaji wengi wamefanyaje? Wanaelewa kwa fikra
zao za kichwa tuende na kwa ajili ya matumbo yao kumsingizia Yesu kuwa ni Mungu. Sasa ili uelewe soma Yohana 16:25 tuende hivi tunasoma Yohana sina kumbe ilikuwa ni mambo ya kanyaga tunasoma Yohana soma sasa watu wanataka pesa ndio maana wanataka sadaka fungu ya 10 matumbo tuende hata Yesu anasema nyinyi mnataka kuniwa si kwa sababu niona ishara ni kwa sababu mlikula mkate mkashiba. Tuende sasa. Ukiangalia changamka alafu yote kwa sababu pale hapo nataka nione Yesu akipigwa kofi, alafu niambie Mungu gani anapigwa slap. Inasema hayo. Tuende. Yesu anasema hayo, nimesema naji kwa mithali. Hayo maneno Yesu alikuwa anasema kwa mithali kwa mfano, safi? Sayaja. Sayaja. Ambayo sitasema naji tena kwa mithali. Sitasema naji tena kwa mithali ati wewe ukiona mimi umemuona Mungu, sijui nini. Si mithali nitakuwa nasema, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Mungu. Ili na siku ile mtaomba kwa jina langu. Safi. Na waambia ya kwamba nini? Siwaombei kwa Mungu kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Sawa. Kwa maana Baba mwenyewe anawapenda. Asante. Na nyinyi mnanipenda na kunisadiki ya kwamba mimi Yesu nalitoka kwa Mungu. Ati alitoka wapi? Kwa Mungu. Kumbe kuna Mungu na nani? Yesu. Bila Mungu hakuna nani? Hakuna Yesu. Lakini bila Yesu bado Mungu yupo. Qurani sura wanafunzi wake wakasema sasa Yesu tumejua ya kwamba angalia wanafunzi walijua ya kwamba wewe wafahamu mambo yote. Asante. Na ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu. Hawa anasema bwana watu wadogo wanafundisha hapana yeye ndio Mungu mwenyewe ndio anapiga makofi. Inna lillahi Mungu wao ni sibu ule watu wanaongoa ingia uwe mmoja wa kondoo. Ndio hiyo sasa shida. Ungekuwa binadamu una reason. Sasa Mungu anatuma tena wote na kwenda Mungu. Haiwezekani. Abadan. Qur'ani sura ya 10 na sura 5 aya ya 17. 17 Qur'ani. Nyinyi wote ni ummati Muhammad bila mjijui waislamu wasiokuwa waislamu tuliamziwa saidi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inasema katika ummati Muhammad kuna grupu mbili pekee yake. Kuna grupu ya waislamu na grupu ya nani? Makafiri. Sasa tuende hao makafiri ni watu wa aina gani kwa sababu Qur'ani imsingizii mtu. Kuna mtu lazima aamini kitu afanye kitu ndio akwe kafa. Akwe kafiri. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam. Anasema 5:17. Inasemaje? Inasema kwa yakini. Wamefanya nini? Wamekwisha kufuru wale waliosema. Mwenyezi Mungu ni Yesu mwana wa Mariamu. Asante. Sema. Unaulizwa ni nani atakayeweza kumzuilia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu? Akitaka kama Mwenyezi Mungu angetaka kumwangamiza Yesu. Na nani? Na mama yake Mariamu. Nani angemzuia? Je, fungulia baruani sasa tueleweshe. Allah ni nani? Qur'ani sura ya 30 ngapi? Sura ya 24 aya yake ya 36 na baruani yenyewe sioni. Baruani kwa hapo chini kando. Wapi hapo? Hapo nyuma. Mda jamani. Wewe kwa 7. Yeye upande mwingine. Hata nisome hii ya Mayunga. Hapana baruani kwa hapo tu kando. Wameificha ama wameenda naye? Hapo ile wameshikilia kule ama? Ah, tu ana shida sana sioni. Nadhani ndio hiyo. Samahani. Ngalia vile wameiweka. Hii ni kazi ya kasina. Changamka alafu 20 some. 603 harakisha. 603 inasema Al-Karim baada udhu billahi minash shaitani rajim. Akristo mkitolea andiko kama hili na msifu hivi Yesu tutakubali ni Mungu sikia. Akisema mwanangu 602. 202 inasema huyu ndiye Allah. Mwenyezi Mungu. Mungu mlezi. Muumba wa vyote. Basi muabuduni yeye. Muabuduni Allah. Anasema tumhurumie. Hamna Mungu mwingine? Hamna Mungu mwingine. Ila